Uangalizi watukufu wa heshaba katile interneti ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dakika za wazadu za injiza harma wakati kaudu raka zizana ukangarjo urana ranzi. Dasina nyi wo saku menumeja na dakika mingu miraru lera za hunu moroni. Husu ye hawa maksusu ivumao. Harma lisiwa la nzuani ama de namna ikaya wo rimdhukurianizo ya ukaya ye hawa iliyo harma lisiwa la nzuani hawa yandisa usisa mapwani sheisiwa ne yankiba ya he sheisiwa holiho bandu za markabu za rawataka ranzisi mana zuma za ladhimuziva huwe imakati yanu nga junda o harma umvarakata ikaudu tula o harma elesiwa la nzuani sababishao imabeni ya ladhimwili ya bawe isimane taka ya tso ufanyahazi na harma uruo mrungu hisi ya ukaya imavamana wa daula holiho imakati yanu nga uharma lesiwa la nzuani leshawiri mwafaka la uparhaniha nga lendao na ubenua na ye madhamana wa he daula waandisa mahadisi baina ya he madhamana ya hao dauna ye madhamana wa he zeselu za he mabavu harmale siwa la nzuani ili uhunda shawili mafaka na hata na abaham nungu hisu kale jiulinu bandhu ya magari ya marai ya yandisa uroha humala honi hau zunguli ya umji wa msamdu hakika zenti uzinu zombili uka ufu uka ujaka ulisa na lejio la lelo he hawa ya mahadisi baina ya he sirkali ne mathoma na waheze seluli mbali na mbali ikao zehazizinu za mahadisi zifanishi ya harma ili dahoku la nzwani na dari naja ngari aminio ya ukaya yenzia ya tiwa nziani ne mathoma na wahe daula ni governor wahe sheisiwa nga wajopari yani ya mwafaka insha Allah lakini he hawa kaiti nyangu geladhimue masampanga wa siyasa harmale siwa la nzwani wa dube harmale siwa ili waparhani heshawiri lijo ukansi lisismemizi ye amani harma sheisiwa holio mdungu hisi ya ukaya lesuala la hela grevu inu kaijabira harma zenzia za sharia na ngabo magori ya liyo harma lesuala linu na lesuala linu wajau ndu ngari tarajao ye daula wa uwe mahali sibaina ya hao ne mathama na uwane wa he usukani wa masiwa haruma lesiwa la nzuani na di raisi wa he usukani wa masiwa haruma lesiwa la nzuani ne trezorie ne msamali ne mwanzi shijimla wa he esendika haruma lesiwa la nzuani nana ye kontrolo bimane mathamana wanu uwane duwa ladhimu wakate shawiri lesuala la he la grebu ikao ilio harma lesi wa lanzwani. Mdungu hisi ya ukaya imathamana wanu o wane wahusukani wa masiwa haruma lesi wa lanzwani nguwa zinao mpira. Na nguwarao mpira mle mpira ikaya o mdungu hisi hama yesirkali nge tsabusi wao. Hoka aranzi jana hata na lelo imathamana wahusukani wa masiwa wanu o wane bimana ni raisi, ni kontroleri, ni trezori, ni mwanzishi jimla, watia dhahabu huhanywani. Wakubalio hurongoa harumaze telefoni za hao baina hao ni madhamana wa daula lakini kwa tukubali hujambeli zahe watangazaji wajawaji tamka. Losu ala ikaonge ladhimuo likewawihi wanduwa juwe emana ulo banu ngeda ba. Ladhima ni sisindie ubahanu yao. Mavamana wa hosukani wa masiwa walio harma lisiwa la nzua ningari wanao hama ngwazi nao bampingi. Bampingi hauka ngwa kubalio shanda harma ze mantilifon wamba uka wo tsilu watu wa emo dordru. Izo ngwa hakikishao mavamana wa hosukani wa masiwa. Lakin holiho wo tsilu watu wa emo dordru ya he grevu ya mwange la dhimuo imadhamana wanuo wane, iraisi ne kontroleri, ne trezorie, ne mwandishi jimla, waje mbeli za huwa tangazaji, waje wambi yao ye sirkali. Hauka izu wambi yao ye sirkali, luka, wawo silu watuwae modordu.
izo nizo wambi ya wesirika ranziri ya he ya he sheisiwa ujaega ya daula uka mimi raisi wa he osukani wa masiwa nlio harumashe siwa tanzuani damina uwanzingiza sisi tile ratowa ya modoro ya uruhusu sheisiwa shike harumagrevu ya ho umende sajimagari. Ebandi ya nyinyi tilumatowa ya modoro imu nyinyi madhamana wa husukani wa masiwa yezi lo mziro hindi hujambeli za he watangazaji mje mrongo umabeni tilo matowai modordu ngabumana ulogo hari hapo lazima abake ubenu ufuzo lizo sisi ranzao nini usukani wa masiwa na maambe huso na mauwa komori imadai mlunayo mnyatahawi ya sirkali yo haki hanu yo haki hanu emadai mnyata hao husoni mwe sirikali mnyataraji sirikali wa mjibu ninro hawa mjibu ninai she ela grevu uyo inamna indao ngeirishanga zao sisi rangali yao besho kale jio lalelu vanu nizambao hawa ya ndiso henda nupadhani hana na ishikali haka mwishia ya guvernori wa hee eshe siwa izu ya hamba uka ranzi juzi hujajana mfumbili ranzi juzi mfumonsi hujajana mfumbili tarehe mingu mili na tano hate magari ya sirkali warumishi wa kisirkali wanona magari ya sirkali kwa tukubali uenda hazimu wawudu walone yezi wawudu walone yezi kwa tukubali huenda hazini walona magari ya sirkali ngeabu ngarzo kamba chie ayebaruwa yoyo yeri sala yoyo gebishomba ya umasuala ya mrujuzisa mkamrohazi wa sirkali ya nikiwa gari la sirkali nguriyo huenda hazini Hagrevu ikawuka iti ya kisharia. Hagrevu ikawuka iti ya kisharia. Ya wala hima ngabu balibala harumale suala hivyo. Yode maana sisi ritarajiao ye sirkali ya daula. Ya heshe isi wa shanzuani. Watendeze imavamana wa husukani wa masiwa harma lesi walanzuani wajembeli za huwa tangazaji. Rijuweze kweli ziliomba banu banu. Rijuweze kweli ziliomba banu banu. Unumdu wa banguzi. Kanu wanzuwa ubonese. Wanu kwa renge spaladra wanu wakazaho jumumdu wa banguzi. Na bala uvundu mbubala. Lagima ikangaranzo lihose lesu alalimu lihosi wano. Wandele warengie alkohol. Wasugulie nispaladra. Wasugulie harma mdwa banguzi. Zenkudi zilio harma mdwa banguzi. Zijue zirowe. Yodi mana ledalao. Wakati ledalao. Mdwa banguzi unujo parhanana na ishkali. Greve ikao. Kaijatola preavi. Ketu juliani hawa wanu waito. Wato wae modordu. Ne grevu itanganya. Hata leonzi kuyararu. Lejio lalelo. Lemarain ya bandu ya hao harma umji wa msambu umji waezi. Wani soru hao malahoni bale magari ya hao. Hauzunguli ya harma umji waezi wa msambu. Leonzi kuyararu. E magari ya sirkali, guvernori wae liyazihakikisha harume deklaraso yae, e magari ya sirkali liulunzi uyararu, kajafanya hazmi mana. Fumonzi kwa jeda hazini, fumbili wosi kwa ufumzi, lelon fumdaru, e magari ya huwa unishi wa kisirkali, walio harumashe isiwa,
kwa jatu wa wabuwaze biro za sirikali wende hazini. Izono ngo za ushangaza. Mandamu. Izono ngo za ushangaza. Ikawe guvernueri wa eshe isiwa. Nuhuka ya ngarjoka ya. Ngawe ya mhu. Imana de koordinator. Wa heze aksyon. Guvernementale harmashe isiwa. E yawe daula ngiondaba. Wakatika wo ya mhu. Kwa he difani. Ya taifa. Mhu wa he idara hazi. Hujume la uraisi. Ye ahali mashawiri ya thaminishiwa za habari mausuzu. Za he raisi wa he daula. He raisi wa he daula. Gwaji unau harmalisi wa lanzwani. Ketubidi ya madhamana wawane wa husukani wa masiwa. Watabuse sirkali. Ketubidi ya madhamana wane wa he husukani wa masiwa. Wali yo harma sheisi wa shanzwani watabuse sirkali. Hauka siso hatu juu, sisi. Siso hatu juu, sisi. Shabakati la internet. Ngaritana bahiyo ya ukaya. Usukani wa masiwa. Gwata usawi ya sirkali. Ya ito nizo ya ukawa usukani wa masiwa. Kwa tutabu usawi ya sirkali. Ize kalma za hao. Ni masiwa lalelo. Wajihanie. Usonumwe marainya wakomoro. Ya ukawa utulu watowe mwantoyo. Yabo ni analizi ya hangu ijo kangyo erone. Sheka ulaba nune masiku ya lelo. Ema vamana wawane wa husukani wa masiwa. Bimana de rais amsisindiyo. Wa husukani wa masiwa harmali suwa lanjwani. Ne kontroleri ne trezori. Ne mati shijimla. Ranzi da harmali suwa lanjwani. Kwa jajitamka, shangu ajitamka u harma telefoni. Wejibu ye sirkali kasisi tile ratowe modoro. Ngeladimwe mana emagamana wa he osukana masiwa. Wa keho mhononi mwifa. Eke magamana. Wa he sendika ya osukani wa masiwa. Kwa suhunda lwe kilo. Wajitamka mbeli za ho watangazaji harwe media. Waone saya ukawoti luwato ye modoro. Awege la dhimu wakeo mbeli, wakeo mhono ni mwe mahakama. Hawka, gasina zinji zo hamba na zinji za analize, lakini, ngarilindawe sirkai, itendei ajise. Ngarilindawe madhamana wa hehifadhi watenewa ajise. Almuhimu sisi kartu haraya. Ya waka grevu yeti halali. Haa. Sisi nga rukubalio kagrevu muhimu. Hauka ya umadai ngeladhimue heni sendika ijue itahe madai ya hao wanikiwayo ni sirkali. Yo haki. Haini sendika. Ngione haki ya hayo. Itahe ze haki za hayo. Hosoro mwe sirkali. Kabati mongozi zi yao hata asulan abadan. E sirkali kekejiv. E madai. Ya sindik. Koli hongarien shiu harmanzi ya demokrasi. Amruna dunia. Arizamba sisi. Karizisi sindri yao wanu. He namnari analizeu. He namnari analizeu ye situasyo ya nzwani. Ketubidi hata asulan abadan. E sirkali benye. Ketubidi asulan abadan. E haki ya he sendika ikangwa uniyo wake kwa nikiwayo. Nuiti ya hatu ikai harma harma hawa ya amani. Izo lizoranzao. Ngarumbi yao ya mahadisi holiwe sirkali ya daula. Gejimurao harma lesi wa lanzuani. Nizingwa jali ya kariti harma wakati wa msomo. Na harara ya ukawana garanzao weni hazin. Shangawe maisha ya haina usiku. Ya hera inya. Ya ladhimia juwe ya zungulie. Ya tahema riziki hae wabani ya liyo. Ze hasara. Za ulili ya edaula. Eka markabu yangu hawa onze ijaharme lafte. Ijaharme epor. Ikoste. Ngelindi wawe iba huwe taka. Umuda wala thimu
ubahuwe e chakai bahulo kaija bahulo ya wizo mali de zindao mali za hemeli hai markabu ya dalia ya haja mali zindao harmaze service concerné za report awo yodi ankiba de leje yodi ngoni abo isunga le conte wo zonongo izo sontipia sha waja utsena ngabo haki ngabo haki eka ye syndika ya hosuka na masiwa ngwa una haki za hao almuhime haki ya hao kakoni watoka ekako ini watoka ukana haki shawa isawa ilata waka grave yo utsahwa ha sharia grave yo huja ha mahalisi ya kohadisa de mahalisi de discussion preliminaire ya kohadisa hata nge grave ija ideklanche sha grave yek kuna tso juju alewe kawe dwa manawa kwa sindika ujue o le jour au lendemain wambe ukaya banu ngamwe du harma grève wa hia ze preavi wa hia ze demande izo weha ze rapport za hemada ya hao donc izo pia garanzo riste ilani harmanzi rijua ze decisions sont pia aka makatia rihabili ya aka rihabili raisi wa hedaula ya kanedzitso la hangali ya mahakama ina mna idao rihabili kaljadaza nga sina mifumo mili wano rihabili kaljadaza imana nga sihar manogo za sharia e sharia zoni zo wano rilio e majuristi wamba wano majuristi nga wata hao weka ujeleza wano wajelezi harme sharia zoni debara ibu wano ribu wa edebaya he dekre handani d'application ya kaunika ze prorogatif za hema ndishi jimla wa he sirkali izo deba za sharia izo razibua ikau kardazia haina mu ulo na fikra za sharia ya tizitekeleze ribua onkade waja u wa he espace verite ya he justice ya haki ngaranzao ritoweze nkudi zilio harme mahakama ya Komori wajawu tsa zinu zinu rambao lelo zinu nongo za sharia za hosu kana masiwa garabawe sharia na shiste hilo ngasi harma deba ya deba juridiki zoni zoni liyo wanaba shaba kate l'internet kao makatiano ze deba izo izibua zinu zija za he aktualite ya he greve hili yonzwani grevi kao sisi ngari wonao ka ngio illegal hauka hata naba hawe nyo waitendea kwa tujitamka wajivenu wa warambie shatongeza walo greve. Nabo wangu wao enusikuwa jo parhani ha. Wangu watongeze greve yansi hunda ruzino enusikuwa jo parhani ha. Lazima wa hukumla. Lazima wa hukumla. Haini wakati wa jo parhani ha. Lazima wa hukumla hauka yu haki. Haki wake greve. She e grevio yo lunga ze sharia izoli zorabao izoli zorabao karje rishia ize juristi na mana hatola wala mdebeni hauda huo i doktor Rafsanjani mana yasoma mstarabu yasoma ulomanga usomeso sharia rishia rizuhamba harme publication ya he décret ya kaunikaze prorogatif ya pre ya he gouver ya he imanti shijim la wahe sirkal kanga ni soka ulama na hatu shama na hatu ya soma abula ni mari msite abula ni mari msite ngemanga ngusomeso ngusomeso faransa ngusomeso sharia shaka ya paru hunda bahati antanke mana mkomori ya runishi ha haruma daula ya onesa ze kompetansi zae antanke jurist. Faransa angwa oneshari ya sha. Iho ya sumesa ho. Faransa angwa oneshari ya sha hao. Komoringa sineshari ya sha hatu. Faransa angwa oneshari ya sha hao. Komoringa sineshari ya sha hatu. Na esheleye shari ya sha Faransa. Na istuari ya Faransa ya heo mwanziwa. Wa sekretar generali. Kaja hansi wa hadekre a 1935 kaja hansi wa hadekre kurie ya text ya kaum hansi
Ito wa se prorogatif no mwansi wa secrétaire général du gouvernement. Na angalia tena na Marekani. Namna Marekani namna ina ukisharia. Si sawa. Ni sharia shende sawa Faransa. Marekani na Faransa si sawa. Hakana remu fan wa secrétaire d'état Faransa. Wa se un simple petit ministre. Secrétaire d'État, un simple petit ministre, et Marekan, secrétaire d'État, vous ministre, ou l'on a ses prérogatives, ou son type, yannikiwazo, secrétaire d'État, vous ministre. Donc, il y a une thing, on est charia chao. Si c'est où nous commande, et charia chakao djana. Chaka udashin si secrétaire général du gouvernement. Chikino amaravu ya kenana prorogatifu. Uweki lilo. Izu nungo za nimeini. Ewa kisiduhanze mna mwana hatu. Uwe kawangari mstehiyo. Doktor professeur Rafsanjani. Na ke harume mna nungu wa hahe, mna nungu wa nuskilo, wa hahe ya pishi wa o, hakabo lubhanu hahe. Yefundi mlikoli wa universite za sharia Faransa. Natulilie hunde makamu insha Allah wa Mwenyezi Mungu atu mtukuza. Wanaonti pia na watukue. Hata ya jani kwa vwamana harumenti ya hatu ya indese sharia. Ya hunda nina experience. Shati kenehanti harumaze teori. Harumaze teori za. Ze teori za hae izu ya sume sawa wana Faransa. Ha zirenge sawa ne ze pratiki za hezi aksyon guvernemental za hulimengu. Nadia exerse ya tulilie ya sume sembronronro. E teori iyo. Maundu ya jia hune makamunu ya jia fanye liwone. Mana hune majuristi wa hatu hunu. Wa osumo onze waja warumishia. Riwaono. Harma ujizi wa hao harmezi aksion za daula. Baba hangu Nurdin Abodo kajatsoja ensaj comme ça. Baba hangu Nurdin Abodo kajatsoja ensaj comme ça, ensaj parmi mes légendes nko za habari za sharia ban tiju hatsuja handisa. Di hasomo haja handisa amwemwe wamwemwe wamama ta haja harendi ha yunu legend. Harumenti ya hatu habari za sharia. Na wasaya ze. Na? Walewa. Nuatukufu wa habari za sharia walobanu. Ze fahami Saidi Ibrahima. Wasome saa harumaze universite za hatu habari za sharia. Wanu waloma hakama lelo wapepe yao wanazijana wapepe yao lelo. Waupia wabiwa muno ni hafa hami Saidi Ibrahim. Owinji wa hao. Ze metru Aisham. Ze president Hafidhu. Utakatso lelo harumaye ye tribunali ya biashara ya hatu. E tribunali ya biashara ya hatu ya samapwani. Ya samapwani hata sababu. Ndahe, sha, hasomiswa nifahami, hasomiswa. Ani, ya mungara nzao, lounisi ukaya. Walelo kuna soja ukamrumu wa sharia, ikakujaja wa exerce. Rauna harumazi habari za sharia. Hon. Lathima. Lisuala nga mlindi yao, buholi honga sarumu habari za sharia, la husu ya aktualite, rimabie ni lisuala la. Hedawa ya madam Zarana, madam Taki. E mahakama ya Komori. Yasi yodo tsakata sha idaraja ya mwisho ini ya heda wa inu e mahakama ya Komori yasi mapwani. Nyonti pia ni maraya wa Komori. Tizalelo tiazali woi in 2024 ti azali in 2012 zunafu ti azali in 2016 Ranzino wakati wa aliswali zitwambe wa Komoro twabe mahakama gendo nai hata na lelo mahakama gatsubona twabe gendo nai shayodo zidu heda nai usama pani Ranzino mjo wa he tribunal de commerce
yajaya installe wa harmainti enti ya hatu. Ikaura isazali haunushi nzi mungu. Nanda huya kaharme mahakama ya hatu kawajakaya ye conseil supérieur de la magistrature. E conseil supérieur de la magistrature azali li akaujaya yi enti. Gewa azali ya jahansi ye conseil supérieur de la magistrature. Bimana de shekau shawhukumu e mahakimu. Shekau shawhukumu e mahakimu. Shohandi saranzi de raisi wa hedaula wode muwa e shekau. Shawhukumu e mahakimu. E wabili de waziri. Wahe mahakama. E wararu de mandishi jimla. Wahe conseil supérieur de la magistrature. Genu wangu wazingiza yao. Ye conseil supérieur de la magistrature. Raka hunu rachemeza. Ke mahakama ya tu genonai. E mahakimu mkwa dhulumu o wakomori. E mahakimu mkwa dhulumu o wakomori. O wako hukumu e mahakimu. Wa dhulumu o wakomori mba. Mba. Wako hukumu e mahakimu. Eshe ikaoshi kuhukumu e hakimu ya fanyanai. Dashi de conseil supérieur de la magistrature. Gabo, gabo. Directeur chargé des affaires judiciaires. Yabongabo inspecteur des affaires judiciaires. Chawangwa, ils ont des institutions. Zilo yaborantiale. Chawangwa kautaradia, wakomori wakautaradia, et conseil supérieur de la magistrature. Kenti armentiato. Ngebo azalia jayai hanti, et conseil supérieur de la magistrature. E faïda ri hunrao hindi. E faïda sisi wakomori ri hunrao bandia e conseil supérieur de la magistrature hi ya hansiwa e faïda ri hunrao hindi ranzulu siku ya hansiwa ya kanti ki rasmi kainu c'est une grande institution parmi les grandes institutions a enti hatu e faïda ri hunra harme conseil supérieur de la magistrature hindi machaya nanrabo machaya nanrabo kabati act ya rengwa kabati hakimu ya hukumulwa. Ramwishi ya ukaha hukumulwa. Yohamba zi act. Zontipi ya zirengwao. Zidecision zirengwao. Mwishi nwara is azali. Harme mahakama ya komori ranzi warenga. Zedwa manazinu ranzi 2016 ya tanalelu. E zidecision zirengwao ne mahakimu wa henti ya hatu. Zontipi ya ngezo parfait. Ranzi 2016 ya tanalelu warenga henti inu. Kwezi mwishi nwara is azali. Eze decision zarengwa ranzi 2016 hata na lelo. Ho mahakama ya komori. Harme mahakama ya komori. Ne mahakimu. Zonti pia nizo parfait. Gamambo zonti pia kaziti parfait. Gabo decision kaungizo illegal. Nunga zirengwao. Ni mahakimu. Nunga zirengwao ni mahakimu. Iye hukma ya fanyiliwa. Ya fanyili wa juji mwanti juba ndahi ranzi wa renga zedoma nati mwishini wa azali. Asulan abadan kabati decision mbi ya rengwa ni hakimu banu ya hukumla ne conseil supérieur de la magistrature. Ema inspecteur des affaires, ema inspecteur des affaires judiciaires. Daibi, decision daibi wa paro, dossier daibi wa inji ya banu ya Ritsambilan nendabo, mwishini wara isazali. Bo mzesirka, ritsambilan nendabo, narambilaneze sibuzi, bo mzesirka. E conseil supérieur de la magistrature, waitende ya, ngari ilindao. Uhusu ye décision. Ya rengwa, nera isi wahe tribunal du commerce. Gari ilindao, rahanti niyo papie, pake ima nanso ujwa unjia, harme dosye yo ya Madame Zara, na Madame Taki, nda wea kaya decision tiniyo, wabahani. Shagari shao mavwara na mavwara, waka decision, yo yo urengwa e juge yo urenge decision yo usine. Honi hura hake iti, honi ni hangu, na mnisami hini ma auditeur, ma telespectateur, wahesha wakati l'internet ya, mtulizizera nzini kane decision par écrit. Rijeri msomele yonio vanu. Harme dawa ya Madame Zara na Madame Taki.
njemone mwishie edawa akali mpresente ya niyo nontipaga mwiju wao shamje mwishie decision inamna ya ya lawa mje mwishie decision inamna ya lawa rimsome ya niyo vanu shansi jema njataba hari hari ye tribunal di commerce irenge decision namna kada kitwanza hari anjose nongozi ke par écrit riline ra isi wa hedaula unu rija wakati rambuli yani harumweze mimbari za hanyu zenu ramba hindi espace verite espace verite espace verite ya hezi habari za sharia kabati we babanu wakati uhambila naze kweli usauja bomze sirkali wakati wa hamila na sekweli usauja e conseil supérieur de la magistrature ya etia atu gila vimuo e juwe ya lise ufanya ze hazi za hali e mara inya wabi wawo mahakama gila vimuo wa hukumwa e kawalene nai nana e mahakimu wa renga uze decision zilo illegal gila vimuo wa hukumwa izo gari sitarajiao gari tarajiao e conseil supérieur de la magistrature. Il dit que le conseil supérieur de la magistrature, il y a un pepo, il y a un karatassini, il y a un gangoutadia ou le conseil supérieur de la magistrature, il dit, il y a un saïa haja, il fagne, ze hazi, za la vigne, ni anima inspecteur des affaires judiciaires, ni anima directeur des affaires judiciaires, soit l'Ihi Mahamoudou, les gazettes de Manazaro. En tant que directeur des affaires judiciaires, Naringi Harme Sharia. Et Waziri Wahem Hakama, Nga, oui, le vice-président. Oui, le vice-président, Wahé Conseil supérieur de la magistrature. Car Naoudjou Kana, Conseil supérieur de la magistrature, Harme Tsihatu, Halafouri Boulie Mnyanya. Et ni juge, y a Tsorenga décision, y a Hahé. Comme ça. Parce que Mwanzo, parce que Wede Nduhuze, Wede Manzani, non. C'est la fin des haricots. La fin de la récréation. Omnyanya na uziyenge lingosi. Et conseil supérieur. Haïna mouya wana rengeze to manaza. Et kakweninga nanza ori pangenti ya kweli. Ya sharia, ya démocratie. Et lori djanga rjuzisao. Les manifestations l'onzouani, nous a été les sahao, ye, osukanwa masiwa, impérativement wa rongo wa rambi, parce que ni mdo parsiwa ya avoka, tide, ni mdo parsiwa ya avoka, il a tende ya, osu, ya tende ye grevinu na avo, e grevinu ka ijan, vira harmazen zia za sharia, mtijidre mamba maulu, harengo hafungo mamba, vanungabo dictature. Dictature na mnaje. Hai, wemdu watu sa movement wa penalize nsi, wanzo tiye nsi harma nkodo, harma marbati. Kuparisi wa urangongo nwa fungwa, halafu wado kandro na meyo dictature. Shatila hizo dahi, wakani mlia kanzate msajaja bahe, hawa nuhatangabo majiji, wanzo watie msajaja harma nsi. Watungeze wanu wado, mdame kana non, suena na shitaki. Nsuna na shitake mbwoi hangulunga nga msoji fanya mahakama ya hangu. Ha? Halafuwe majishi wa wabuli wa nafasi na mnainu jau wa dotebea. Walireni hama Haiti. Apasiki ya hudobahanu ribe wawo. Ya hudobahanu ribe wawo eka e conseil supérieur de la magistrature. Kaitu fanyi hazi ya hayo ngejo uruhusu ye rainya mkomori. Nambe nsuida na shitaki. Kagami na dawa, amjoji hukumlia. E kagamono na shitaki harme mahakama, mahakama ikao. Ye juijie renga desizyo yende yanrabu. Harenge desizyo yanrabu. Kana hukumlua, haa ene mnugu chodo nade jishitakia, no jishitakia. Haa ene mnugu chodo jishitakia. E ulo na mvuhu, na wangu, haa ngu chodo rumia. Ya wutsudo bahanu sisirwambe yao. Yode mana, rara karibode, bari hunru ye conseil supérieur,
de la magistrature. Je suis conseil supérieur de la magistrature. Je suis un peu comme ça. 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 Je Si so jabanu rutsara ba ustegi ustegi o komon ustegi shari enu tsu ustegi shari yam redress enu tsu tsa haya ustegi shari ya na redresseo na redresseo iso ni sura bao burabila lami burabila lamina jiban ga tsulo ko kenam na nyuri kama hamam siru hamam ba mzam siru To sana salam hoju ya hanga rumbia umyezi mgu mtukufu ridunge hamare namna o warunishi wa he mbawa ya matangazo ya hanyu o shaba kati internet ya waliu harmale si wala nzuani mwarebeshi yao zenye beitiza hatu ili irangalie namna hawa namna ivumao harmale si wala nzuani amani na usalama harma enzi ya hatu.